Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa, Premier Soka Ligi kwa msimu wa 2023-24, ambapo ikiwa inafahamika kwa jina la DStv Premiership kwa msimu huu wa 2023-24, ambapo tukua tunashuhudia vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana na kukufikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeweza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, ambapo ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukiwa tunashuhudia. Basi mjapo ni mechi hiyo, ambapo ikiwa ni raundi ya sita kutokea kwenye uwanja wa Nelson Mandela Bay Stadium Port Elizabeth pale nchini Afrika Kusini, kati ya Chippa United zidi ya Mamelodi Sundowns FC. Ni miongoni mwa mechi ambazo tunaona zikiwa na ushindani mkubwa sana, na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi basi kwenye mechi leo, ambapo tunaamini ya kwamba kuna mengi sana tutashuhudia hasa baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikionekana kuwa na ushindani mkubwa sana, ambapo ni raundi ya 4 kwa upande wa Orlando Pirates, lakini pia ni raundi ya 4 kwa upande wa Chippa United. Na hivyo basi tegemea kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana hasa baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikionekana kuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Chippa United zidi ya Mamelodi Sundowns FC. Na hivyo basi tegemea kwamba kushuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi hii ambayo ikionekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Je, ni Chippa United itafanikiwa kupata ushindi au ni Mamelodi Sundowns FC itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imekwisha kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Tukitazama kwa nafasi walizo timu zote mbili, tunaona kabisa ni mechi ni ushindani, ni mechi ya matokeo, ni mechi ambapo kila timu ikiwa ipo tayari kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuvuna alama tatu muhimu sana. Lakini tukitazama kwa upande wa klabu ya Chippa United, Chippa United wapo kwenye nafasi ya 10, nafasi ya 10 wakicheza mechi tatu, mechi tatu hizo zote wakisare ama wakidraw, na wakiwa wamevuna alama takriban tatu, na kama atashinda leo hii watakuwa na alama takriban sita za kikamilifu. Lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns FC wapo kwenye nafasi ya kwanza kucheza mechi tatu zote wakishinda alama tisa wakifanikiwa kuzivuna, na kama atashinda leo hii watakuwa na alama takriban 12 za kikamilifu zaidi. Famiki hawa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya pale chini Afrika Kusini au DStv Premiership kwa msimu huu wa 2023-24. Na naendelea kuwa na skobari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.